City ni filamu inayoangazia maisha ya mjini jinsi yanavyotukia. Kutana na ngoja nimcheki wajua yuko ndani afu sini nisielewa mjini huku. Kwanza tukumbushe msimu kana kana pale wewe umekaa hapa ndio tumeona na tukawaulizia akatambia hivi. Sawa basi. Si tuendelee ama? Amesema tunaweza kuendelea mlango kwa sababu hakufuna. So tunaweza tukiendelea at least na hii mnomo mwenye enjoy bana. Enjoy life. Haya, mjini ni kweli na sisi tupate mahali kwa kuangalia mtu. Maana wapi pikare? Kwani yote mnaisha hapa nyote? Hawa wanaisha hapa lakini sisi hapa. Leo nile. Ni pale. Sawa sawa.
Acha tukutengenezee na nyumba ile pale pa kuangalia at least. Ingia hapa ndani mara moja nichukulie pesa kwa ndonkati. No harakishe. Sawa changa. Unaiba sikutu. Mimi nacheza bana. Mwanangu aka fresh hapo. Usmani bado bado. Fataji mwanangu. Ah. Kwa hiyo niko na hanyanya nayo kweli. Sina choke. Yeni vuvu. Ah. The blue ko. Eh. Chani yangu. Wala vipi jamaa? Fresh mbona? Vipi nakwaje? Fresh. Mwagile basi hapo. Achukua. Kwa chini moja hiyo. Hapo. Kwa hiyo ngine chini. Aisha. Hata ndio nani? Nani amekikula? Mimi ndo nikula, tuende nani? Sawa, mwanangu basi. Hey, hamjapiga kadi fresh. Mbona mimi sijaunga? Ah, hata ndio nalo vile vile vya sisi. Ngoja mwanangu basi kuja na pupa kambo za tu. Ah, tulieni nyinyi zote hizo na kukonya nyinyi. Ngoja mbili. Ah, mwanangu hiki basi nione nikila. Ah, nikila mwanangu. Angalia. Nikila wewe mwanangu. Kula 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 sawa. Mwanangu ni mkula mimi. Ngoja mkulaje mwanangu. Tulieni nyinyi mimi mmalizia mimi. Mimi napiga poka hapa. Poka nini wewe usungu. Yangusha. Angalia nyinyi. Tulie bado acheze mwanangu. Ngome kila wewe. Mimi sijakula. Sijabwaga hivi. Hapo hapo. Ha, ngoja tunena, tunena, tunena. Habari ya kushinda jirani. Nzuri mzee shikamoo. Marhaba, mshindaje? Humu lango nilikuwa nimefunga au nimesahau? Bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu. Ha? Kimeni hiji ya mimi nimeacha jirani bibi yangu amekuja hapa yako eh hapana sijamuona mimi nimeacha pesa zangu hapa kaacha na simu yangu shikamoo mzee marhaba hivi sasa simu haiko pesa haiko. Sijui ambaye amechukua ni nani. Haukuja mtu mwingine tofauti na wale vijana waliotuma kuja kutengenezea TV. Ah, vijana gani hao? Na mimi sijatuma na mtu kuja kutengeneza TV. Vijana gani? Suli wapigia simu hata nikupigia simu kabisa hapa. Sijapigia mtu simu wala sijampigia mtu confession. Ha. Ha. Na yule nilikuwa na washukushuku. Hata wanaingia wanatuangalia. Wameshikangia gani? Eh, hata tujua litoka vipi yani. Natuelewelewi yani. Ah. Sasa nenda simu nenda kafanya nini? Eh? Ah.
Naona kivijana mmekuja na shughuli kwa swali. Nani wanaingia wako kweli? Wanaingia kwa mtoto mpiga simu. Mimi niliona ni kama aliongea nao lakini ha mimi sije nifanyaje sasa? Tamsaidiaje? Na hao wamesema wanaitwa nani hao vijana? Hawakutuambia jina. Na hawakuacha namba ya simu. Hawakutuma kwa sababu anaongea na wewe. Mimi sikupigana, sikupiga simu wajua mimi. Wala sikupiga hapo pekeni. Karudi tufanyeje sasa? Nyamaza mbele ya watu. Nyamaza bwana. Sasa kusaidiaje? Nimefika lakini njeni ya nikoroga hapa katikati. Wajani ya pesa kitambo babangu. Kwa huku sikuelewele huku. Saba mi nitafanini huku na nime... Kwa nikoroga sielewe kabisa kama nishike mparabara hapi huku ndo nifike kwako kwenye huku mse wangu. Hello. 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 Begi langu. Sasa hivi tena naongea na simu hapa, hatari sinioni. Huyu mtu mbaya huyu. Ndio kwa sababu kuja na huku mimi. Nikurukia kabisa yani. Wewe, vipi bora? Vipi mbona? Inakwaje? Kwa kwa. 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 Kwa kwa.
Sasa. Ongea kaka, unajua huko ni mjini baba. Ongea bana. Eh, funguka. Bwana ongea na simu pale. Unaishi kama huko umetoka hapa? Nimetoka Marafa huko. Ah, ndio maana baba huko mjini, eh? Ile forward tight. Ah, hata kama. Lakini baba huko ni kwa roho zangu, unaulizi nini? Koba, koba. Nimeboa koba mimi. Koba kaka. Ndio nimeka pale. Sasa unajua huko nako shida kama network ndio zapati. Eh? Hapo kwa nini nyuma pale kwa nani kama kidogo kama nitaongea na kozikona ngana mzee wangu. Okay. Kwanza mzee wako anaitwa nani? Mzee wangu anaitwa Mzee Konde. Konde. Nafahamu. Mchezo usikia mimi. Eh, hapo sasa kama nimesikia pia. Sasa wewe fanya hivi. Kwa kana baa. Mimi ndo nilikuwa naongea naye pale. Basi naweza kutampikia alafu nitaongea naye. Acha subiri nini? Sasa, alafu anakaa nakawia huyu. Ha? Anakawia maonyo. Tupata. Ah, ngoja wewe tulia hapo. Unajua wewe hukujui. Nikwambia nishapanda. Niacha mimi nimcheki. Ni hapa, ni hapa katari ama. Eh, ni hapo ndani. Sasa so, acha nimcheki tumoje hapa. Acha nimcheki. Eh, alafu tutakurejea poa. Wewe usijali, singovia hapa mjini. Wewe ondoa shaka. Acha ni, ni acha nimzukie wewe hapo. Ni sawa. Wewe Chris. Ah, una wewe Chris. Cheki. Ngoja nimcheki. Unajua yuko ndani. Alafu ceiling sioelewa mjini huku. Acha nimcheki jese poa. Poa. Okay, Chris. Ni kweli, ni kweli. Eh, kuna waizi. Lakini mbona anatumia hawa na wasipa na kuoneka shukwani hapa tayari. Ama hawa nao wamenikoroga. Wamenigeuka. Mama yangu. Mkoba nimeibiwa. Simu nimeibiwa. Pasema wanakuja ni mimba kama ingia mimi. Ah, ah. Wapi, lakini iko na bonge bonge la ishu ndugu. Hebu nipashe mwanzangu. Ha? Silikuwa nimetoka dukani ndugu. Nikamwambia bwanako nimesema sijui ni bwanako. Mimi si nilikwambia mimi tu tuache naye. Nimesema ni bwanangu ama ni bwanangu? Ni bwanako. Ehe. Sikia sasa ngumwe na bonge bonge la mama. Wasema nini mama? Sina mimi bwanangu ameanza mambo hayo. Anza mambo hayo. Toka lini mimi bwanangu mara ya tatu. Na mbona hujaniambia? Mbona sisi nilikuwa nafutaka time sasa ndio nipata time mama sinajua mambo ya kazi. Oh Mungu wangu. Oh. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Pole kwa akiniambia yeye anaenda kazini kumbe wewe haendi kazini. Habari sana ndugu zangu mwenyewe nimeshangaa. Atanitambua kirudi hapa. Atanitambua. Haya hicho mecha niwe nipani mimi wote ni waipa nini. Mimi nakwambia namsubiri hapa. Oh hamna. Nakwambia mama usikubali. Amka mama, amka utakosa bwana yule. Usikubali. Ah baadaye hicho. Jamani mume wangu, na venye nilikuwa nikimwamini muda mrefu, jamani yanifanyia hivi. Namsubiri. Atanitambua leo yeye mimi. Atanitambua. Si eti mimi hapa nimekaa nimetulia, yaenda kunifanyia vimbwanga vyake. Hatutaelewana. Nasema na
maisha ya mjini hapa mjini. Shona maana sisi tutazubazuba kwala. Kwala. Angalia kuna mambo fulani hapo ni kwala kwa wapi? Umempata. Bali amempata hapo ndani hapo alafu kuna mambo fulani. Biashara hizi mwanangu. Biashara. Bali. Tulia tulia mbaya paka paka. Nini ba? Nini ba? Eh? Oh bro. Jinga kweli. Shenzi kabisa madogo. Nenda. Sasa mzuri kama hata kuchezea jinga kweli. Nipi kwani? Nenda. Nini ba kwani? Bona. Ebu, smawa nipando, Don't cry. Ndio kwa story hapa. Unajua hapa ilikuwa na mambo ya muhimu tuchukue huu tuweze kwenye mageti tuona. Kwani unaendelea fanya hivi? Kama tunaweza kwa kutoa mafunzo kwa nyumbani ukaenda kwa pale pale vizuri. Maybe tunaweza kukusaidia. Nashukuru sana. Lakini chunga sana mtalo kwa uko hivi. Mtu mbaya ni dada yeye. Unajua kwa sisi ngomia mbaya. Mtu na wahuni. Tutaendelea. Nimekwambia urudi kwenye umechoka. Hao mambo yako nimechoka. Mambo gani? Sitakubali kabisa uendeleze hao mambo yako mimi. Wanawake wako uende huko. Niambie mimi kufulie uende uking'ara. Hao ndio wako wao umependeza kila kitu nafanya mimi. Haitawezekana kabisa. Ni mimi na yule mwenye ulikuwa umesimama naye pale ni nani? Nimesimama na mtu na nimekuona na jicho langu ndi wewe. Haiwezi kuwa. Mimi wake mimi nitoka hapa nikaenda kazini na nimetoka kazini hadi nyumbani. Nimechoka kunizingua mimi kila siku waniacha hapa ndani ya nyumba ukienda kwa wanawake zako wengine. Kama mimi haiwezekani. Nakwambia sasa hii tutashindana. Ukitoka na mimi nitakuwa natoka. Sasa utakuwa mambo gani wewe? Mimi wewe ukirudi umekasirika kazini, warudi kuchelewa. Siku hizi umebadilika sana wewe. Kumbe umepata wanawake huko. Bado niko vile vile. Nishajua sasa mtongo wako tutashindana hapa. Nimekwambia haiwezekana tutapambana. Sieti mimi waniacha ndani ya nyumba na kusubiri. Alafu wewe ndio kwa wanawake zako ndio wanaendelea mimi hapa. Tumekwambia tutaeleweka.
Kelly, Mani, niambie. Popo sana bro. Eh, nafurahi sana kukuona hapa. Nashukuru pia mimi. Vipi hapa kijijini, vipi jamaa ndugu marafiki? Ni njema tu, nimewacha salama. Sijui kwako ndugu. Ah, mimi nashukuru tu. Bali mwingine. Ni wewe kweli ama kufanisha ndugu? Ni mimi. Kelly ni wewe kweli? Ni mimi. Mambo yana kibadilika kweli kile. Kawaida mambo ya Mungu bwana. Karibu. Unajua nini Kelly? Makubwa mimi ndugu yao. Karibu nyumbani. Twende tuongelee nyumbani. Nikakuchukulia nini? Nimekwambia kanichukulie samaki. Haraka. Samaki. Samaki gani? Hujui samaki gani? Unaambie basi. Hebu nenda kanichukulie mboga, sina tu jinga mimi. Nakusubiria wewe hapa. Nataka nipeleke pale dukani hivi nikakue unga kidogo. Eh? Lakini acha twende zetu PS alafu tukirudi afu mimi nitajua cha kufanya. Twende zetu PS tukacheze. Una pesa? Niko nazo pesa. Sasa amenipa huyo. Si mwanzo twende dukani. Ah, achana dukani nawe. Twende zetu PS. Twende. Na ukiliwa je? Ah, mimi ninajua cha kusema, twende zetu. Sasa kwenda ukalio alafu ukanregelea mimi ukasema nikupe pesa. Ah, wewe usijali tuishe zetu, si unajua mambo yangu mimi mjanja. Tuni zetu. Hasa twende. Storia ya ugomba zinulia mpiyapo. Story gani? Alafu wajia kuchelewa waenda. Ah, chana nazo na story. Zao za uongo hao tena. Zao za uongo. Mbe pesa. Sasa wametuma pale ukanunue kitu, mdanganya tupate hizo pesa afu nilaumu mimi. Ah, sasa sikulaumu na hizo pesa. Sawa. Jamaa mbona hapo? Angalia mimi sikorogi mtu na. Mimi nimeka pesa yangu hapa. Ama nitakuwa nimeka hapa. Nakumbuka vizuri nimeka hapa hapa. Kwani nimeenda wapi? Ama Salim atakuwa ameichukua. Salim! Naam. Hebu njoo. Nini? Njoo hapa ndani. Ingia. Njoo. Nimeka pesa hapa, imeenda wapi? Pesa gani? Nimeka pesa mimi hapa juu ya meza na nikatoka nje. Imeenda wapi pesa? Ah, mimi sijachukua pesa mimi. Hujachukua pesa? Sijachukua. Wacha tusichezeane. Mimi nimetoka hapa kitandani, ukaniita, ukanituma. Sina kuletea samaki.
umeniletea ndio lakini nimekupatia pesa na hapa nikaeka pesa. Iko wapi pesa yangu? Hapa nani tunaheshimina nani? Mimi na wewe. Mimi na wewe, si ndio? Na mjomba. Jioni, si ndio? Imechukuliwa na nani pesa? Utapatia ama? Kama nije nimwambie mjombako kila kitu chenye ambacho ulikifanya jana. Ninyo nimwambie, si ndio? Na hakika utaki kwa sababu unajua nikija kumwambia atakuregesha kijijini, si ndio? Simwambie. Niambie, pesa iko wapi? Iko. Niambie pesa iko wapi? Iko hivi. Utaniambia au? Ilikuwa hivi. Nakusikiliza, niambie ilikuwa nini? Bado kidogo si ndio? Toka. Sawa. Sasa leo pesa zimekwenda kununua mimi dukani. Lakini twende, tutajua tukifanya twende. Na wasi ambao kurejesha zimeenda wasi. Haina shida twende zetu. Sawa, twende. Utakuwa wewe. Sikukupatia pesa wewe zambo. Umenipa hizo. Nimekupa. Na kwa nini umechukua? Nimeenda sichezee hizo pesa. Kwa nini? Hivi kwa nini unanifanyia hivyo mimi wewe, ha? Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa mimi sio mama kwa mzazi, si ndio? Kwa nini unanifanyia hivyo? Msamehe. Naona maisha hapa yamekushinda, si ndio? Maisha hapa yamekushinda. Watakurudi kijijini. Sema tu. Na. Hautake. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kuongea tena. Sitaki kufanya nini? Kuongea tena. Sitaki kuongea tena. Hilo lingine utakalolifanya kwenu kama mesha hapo amekushinda. Toka hapa. Nitokee mimi. Dada. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Ya, jisikie huru. Nashukuru kwa kunikaribisha. Shukuru pia. Nashukuru sana. Sawa, alafu unajua kule hatukuweza ile kufahamiana shambuta kwa sababu yale yalitokea. Ndio maana nakwambia acha tukuchukue tupeleke nyumbani at least tuondoke kwa zaidi. So, naomba kwanza
Yuani, Zaini. Mimi hapa naitwa Chris. Na wewe hapa ni Bad Boy. Bad. This my bro. Yeah, from another mother, lakini hoja tunaishi wote. So welcome. Sometime. Na sisi pia tunaomba kufahamu zaidi jina kwenye na kwenye unanuna na kutoka kitu kama hicho. Naitwa Jen. Vizuri. Na watu watoka wapi? Kwa sababu kwa kweli mazingira tuliyokuona sio mazingira yanayofaa shakuta. Kama mwanamke kama wewe. Yaani ule mtaa sio. Ule mtaa uko na wahuni. So hatukutarajia hiyo enyewe pale kwenye ule mjengo tukatumeenda tu pale tumeenda kutulia na shtukizia tu. Umekuja pale umebebwa sio kama ulikuwa nani aga gani wale. Sio ulikuwa atakubaka ama yesi hatukuelewa. Ninashukuru Mungu. Bila nini. Sasa dada hata usiongee mengi. Wewe usijali. Bali. Let's save this guy. Wacha tukusaidia manake enyewe yana anaweza kusaidia hata kwenye hizi kazi zetu maziwa sawa unajua msichana ushakuta so itakuwa poa kabisa ndio nimekuambia pale msichana mzuri kama wewe unafanya kitu kama hivi bana unafanya poa ndio nimefeel kabisa dada wewe usijali na alao ondoa shaka sio shaka sasa wewe kwanza leo utaishi hapa tutakaa tuna shida nashukuru sana kaka zangu kwa kunikaribisha katika nyumba yetu Sijani. Sijani. Tutakuloka tunaishi hapa. Sasa zile kazi zetu zetu tunafanya tutaenda kuonesha hivi na hivi paka kwa kuwepo. Nashukuruni sana. Yeah. Nashukuru sana. Kesho tumpeleke na basi kama shopping kama shopping na salon nini at least abadilike sawa so itakuwa tupo na hivi mwashi tu pekee ninyo wale katika nyumba hii ya tuko sisi wawili so nafikiri tutakuwa tutaongezeka tu nashukuruni sana nashukuruni sana usijali wala hata usijali naona sasa maisha yatakuwa mazuri pande wangu kabisa hilo acha ndoa shaka. Asai, feel free. Welcome, welcome. Thanks. Ah, buddy. Ah. At least bana, maki. Kabisa. Ha, unajua nimeshangaa sana mimi. Ah. Sawa, buddy. Wewe tungefanya hivi? Tuna tukanywa tukaset new kama ni sauce fresh at least na ya kule maki. Kweli nimefikiria. Hata leo wafikiria hivyo kwa mchezo wewe. Tunaweza tukana. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. Ramadan hii ni mtu anata aibu.